huyu Kabaya mbunge wenu wa Mwala, huyu mheshimiwa Muvango mbunge wenu wa Machakos, wameungana na wabunge 160 wa Kenya, wakasema tukatae ukabila na chuki na tuungane wabunge 160 tutengeneze chama ambayo itaunganisha Wakenya wote, chama yenye uwezo wa kuunda serikali na chama yenye uwezo wa kutekeleza manifesto ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wamepata ajira, wafanyabiashara wamepata pesa ya kuinua biashara yao, tumezalisha chakula ya kutosha. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Masinga, hata na nyinyi mnakubaliana jameni tuungane? Mnakubali tuungane? Kwa sababu umoja ni nguvu. Msikubali tupangwe ati nyinyi endeni chama ya kabila hii, nyinyi endeni chama hiyo ni ya kabila hii, nyinyi endeni. Hiyo ni mambo ya upuzi na itaturudisha nyuma na inatufanya tuwe wadhaifu. Tunataka tuungane kwa chama ya kitaifa, chama ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, chama ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Jameni, watu wa Masinga, tumekubaliana chama ni UDA. Hii ya kazi ni kazi. Hii ya kuunganisha Wakenya wote ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Hebu nione wala wanasema tunakubaliana.